mwananchi anachanganyikiwa, maana huku ni muumini anamsikiliza kiongozi wa dini, huku serikali sasa si nifuate la serikali, lakini kwenye imani huku kuna uzito zaidi. Lakini tukiongea lugha moja, wananchi wanapata urahisi. Ah, aliyosema yule shehe, aliyosema mchungaji, aliyosema askofu, naona yanafanana na aliyosema kiongozi wa serikali. Hayo ndio matamanio ya mheshimiwa rais wetu, kwa sababu unajua tutaposhikamana hivyo ndipo tutaweza kukimbia kwenye maendeleo, kwa sababu wote tutaongea lugha ya maendeleo. Tukisema tufanye kazi, kila mtu akaenda kufanya kazi, mambo yatakuwa rahisi. Lakini huyo akisema fanyeni kazi, huyo akisema msifanye kazi, sasa mwananchi anaanza kuchanganyikiwa, hivi nifanye au nisifanye? Manake wote yeye anatuona kama ni viongozi hapa katika makundi yetu. Kwa hiyo niombe tuongee lugha inayofanana. Kama liko jambo mnafikiri linatakiwa kushauriana, ofisi zetu ziko wazi kushauriana, kukubaliana, ili tuendelee na kuhakikisha wananchi wetu wanapata maendeleo. Ndugu zangu, kipaumbele kikubwa cha matamanio wananchi wetu pia ni kukaa kwa amani na utulivu. Tuendelee kuhakikisha amani na utulivu wa mkoa wetu wa Dodoma unaendelea kuimarika. Na hasa amani na utulivu wa mkoa wa Dodoma unazo sifa nyingi kama nilivyosema. Sasa hivi tunaaminisha Watanzania kuwa kwa kuwa makao makuu hapa ni mahali penye sifa na ni mahali sahihi. Tunatakiwa tuaminishe mataifa ya nje yaende kujua Dodoma ni makao makuu yenye sifa, hadhi na mahali sahihi. Sifa ya kwanza ya hao wote kukubali ni kuona amani na utulivu ya mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tukahakikisha amani na utulivu ya mkoa wetu, ili tuhakikishie kuwa hapa ni makao makuu yenye sifa, kwa sababu kwanza amani na utulivu upo. Tuande kukemea wezi wakubwa na majambazi, lakini tusiache kusimamia vibaka wadogo wadogo. Wale vibaka wadogo wanakosesha utulivu wa wananchi wa kawaida. Unajua vibaka wadogo wanaenda kwa mwananchi ambaye ana kuku wake wawili tu anayemtegemea. Anaiba yule kuku mmoja, masononeko yule mwananchi ni makubwa, lakini kwa sababu uwezo wake ndio ulikuwa kwenye kuku wawili. Kwa twende tukasimamie vyombo vyetu vifanye kazi sana, hasa ya usalama pia wa wananchi hawa wadogo wadogo wa kawaida, wakati pia tunasimamia na uhalifu mkubwa usiweko katika mkoa wetu, ili dunia ijue Dodoma ni makao makuu na wafurahi kuja Dodoma kwa sababu wapate amani na utulivu. Siku moja tulikaa tukasema tunatamani iwe crime free zone Dodoma. Sasa inafikiwaje? Ni kwa sisi wana Dodoma kuamua kuifanya hivyo. Tukemee uhalifu, tuzuie uhalifu, na tuambie wananchi watusaidie, kwa sababu uhalifu wako majumbani kwao, hawatoki peponi. Ndugu zangu, leo ilikuwa ni siku ya kuapisha mwenzetu Mheshimiwa Mongela. Tunakukaribisha sana kwenye klabu hiyo ya MDC. Karibu sana Dodoma, niwakaribishe sana Dodoma wote mliokuja wapya. Dodoma ni mahali pazuri. Karibuni, mmesikia kuwekeza Dodoma. Kama mlikuwa mmewekeza kwingine, sasa mwanze kuwekeza na Dodoma. Lakini tumekuja na kauli mbiu inayosema Dodoma ni fahari ya Watanzania. Kwa sababu ndio makao makuu yao, na sisi tuko tayari kuifaharisha Dodoma. Tuwakaribishe kwenda kuifanya Dodoma iwe ni sehemu ya fahari kwa Watanzania wote kama makao makuu yao. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,